Ndugu zangu, mimi naitwa ndugu Biimba Nasoro Mpaya, ni mkazi wa Kivule, kata ya Kivule, jimbo la Ukonga. Nimekuja tena leo siku ya Idi, Idil Haji, Idi kubwa kwa sisi waumini wa dini ya Kiislamu. Mara mwisho nilikuja hapa katika eneo lenu hili nikawakabidhi shilingi milioni moja kwa ajili ya tofali. Ni uongo kweli? Ndugu zangu, mara kwanza nilikuja nikawakuta waumini wa dini ya Kiislamu, watoto wa madrasa wanasomea pale katika makuti. Si ndivyo hivyo? Ndio. Nikawakabidhi mifuko 10 ya nini, ya simenti, si ndio? Na nikawaambia Mungu hawai wala achelewi. Mungu anaamua kwa muda autakaye yeye. Na leo nimefika hapa leo Biimba Nasoro Mpaya, nimekuta waumini, wanafunzi wa madrasa hii wanasoma kwenye madrasa ya kisasa nzuri katika madrasa katika jimbo la Ukonga. Tunaweza kusema hii ni madrasa ya kwanza au madrasa ya pili kwa uzuri. Naomba mjipigie makofi ndugu zangu wa dini. Ndugu zangu, tunafanya mambo yote kwa niaba ya Mungu. Kwa niaba ya nani? Ya Allah. Sisi wote hapa ni wapita njia. Sisi wote ni wapita njia. Hakuna mtu atakayekwenda kumuona Mungu kwa kutumia njia mabawa. Lazima ufe. Ndugu zangu, msimamo wangu, agenda yangu, na mimi na watu wangu na marafiki zangu walioko Tanzania na walioko nje ya Tanzania, tunataka tuanze kujenga huu msikiti kwa kama vile tulivyokubaliana kwa awali ya kwanza. Mara kwanza paka hatua ya mwisho hapa, mimi nilikuwa mimi nimeshawakabidhi tofali 1750 na mifuko 10 ya simenti. Si ndivyo ndugu zangu? Naam. Nikawa tena sionekani. Shena akawa nipigie hata simu. Nikasema inshallah mambo yameshakuwa mazito. Yameshakuwa nini? Mazito. Lakini alipangalo Mungu, hakuna binadamu anaweza fanya nini? Nikulipangua. Jana nikampigia shehe simu anze kuandaa tofali miangapi? Tofali 500. Zenye thamani ya shilingi ngapi? 500. Nikamwambia mimi asubuhi nitakuja huko, nitaungana na waumini wa dini ya Kiislamu wa eneo hilo la Viwege. La Viwege Machimbo, Kigezi Machimbo, na kweli leo nimefika hapa ndugu zangu. Ndugu zangu Waislamu, kauli yangu nimekuja nayo leo ni moja. Msikiti huu unaanza kujengwa rasmi. Unaanza kujengwa rasmi. Takbir. Tofali hizi hapa ziliopo hizi, tofali 500 zinazokuja leo. Baadaye zitakuja tena tofali 1000 na mifuko 50 ya simenti na pesa ya fundi. Waumini mlioko hapa, wakina mama na kina baba, mwanzo ni kujiandaa na kushikamana kama mlivyoshikamana kujenga madrasa, kwa niaba kujenga nini? Msikiti. Kwa jina naitwa Ustadh Amir Musa Muhammad, ambaye ni mwalimu au ustadhi wa madrasati Al-Hina iliyopo Kigezi Machimbo, mkoa wa Dar es Salaam, wilaya hii ya Ilala. Natoa shukurani kwa Allah tabaraka wa taala kwa kumjalia, kumwezesha Shekhe Biimba Nasoro Mpaya kwa kutuletea sadaka kwa mara nyingine tena, sadaka ya tofali 500 ambazo zina gharama ya shilingi 500 ambazo nimezipokea hapa. Na wazazi na waumini kwa ujumla wa Kiislamu ni mashahidi, na sadaka hii imeletwa kwa niaba, kwa lengo la ujenzi wa masjidi katika kituo chetu hichi. Na insha Allah, kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, kama alivyosema Shehe Biimba, mwishoni mwa mwezi huu wa 6 ujenzi rasmi utaanza, na lengo na makusudio la kituo hichi ni kuupeleka mbele Uislamu. Na insha Allah, kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, kitakuwa ni kituo kikubwa, na uenda kikawa ni kituo cha kwanza katika kata hii ya Buyuni.
Tunashukuru kwa msaada tunaoletewa hapa Machimbo Kigezi. Kwanza nijitambulishe, naitwa Sara Hati cha Urembo, ni mkazi wa Machimbo Kigezi. Tunashukuru kwa msaada tunaoletewa. Tuletewa mara kwanza tofali, na sasa hivi tumeongezewa tena tofali na ujenzi wa msikiti unaanza kujengwa. Tunashukuru Mwenyezi Mungu awape wepesi, awalinde, wapunguzie maradhi. Wote wanatuletea misaada hapa kwetu tupate msikiti. Mwenyezi Mungu atawazidishia thawabu nyingi na awape maisha marefu. Amina. Kwa jina naitwa Said bin Amiri Mpili. Nashukuru sana ujio wenu na hili jambo ambalo mnalifanya nyinyi Bihimba. Sio sisi, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua. Siri anayo Mwenyezi Mungu. Haya yote tutaenda kuyafuta wapi? Kwa Mwenyezi Mungu. Ufanye kwa sifa. Ufanye kwa sifa wala kwa kujinadi. Ila ninafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na sisi tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na kauli thabiti. Watoto zetu waje upatikana kama wewe. Nashukuru. Kigezi iwe na nuru kupitia huu msikiti. Na naomba Mwenyezi Mungu asitufarakanishe kwa kupitia hili. Kesho sisi tuwe mashahidi mbele ya Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake.